Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amevichana vilabu vya Simba na Yanga kwa kukopi andiko la kutoa pole kufuatia kifo cha gwiji wa soka hapa nchini Pele. Yanga wenyewe walikopi kwa Manchester United, lakini Simba walikopi kwa Bundesliga. Lakini Alikamwe ameingilia kati sakata hili na kumwambia kwamba Jemedari, hili ni swala la msiba, kwa hiyo hahitaji ubunifu hata kama wamekopi. Yeye aliandika hivi kufuatia Yanga kukopi andiko la Manchester United. Amesema, umegundua nini katika hizi posti mbili? Moja ya Manchester United na nyingine ya Yanga. Posti ya Manchester United iliwekwa kwenye peji yao masaa 15 yaliyopita, huku ile ya Yanga imewekwa kwenye peji yao masaa 6 yaliyopita. Tofauti ya masaa 9, yani Yanga wameposti masaa 9 baadaye ya posti ya United. Kuna uwezekano kitengo cha digital cha Yanga kimetafsiri tu yale yaliyoandikwa na admini wa Manchester United. Kifupi kwamba uliona mambo yasiwe mengi, akaamua kukopi na kupesti akatia na tafsiri, basi ngoma isambaye. Vijana mmeaminiwa na tumewaunga mkono, na bado katika jitihada zenu za kusukuma gurudumu, kueni wabunifu, tumieni ubunifu na fikira zenu. Lakini Jemedari hakuishia hapo, akaamia kwa upande wa Simba ambao wamekopi andiko la Bundesliga. Anasema ushindani ni mkubwa sana kwenye kukopi na kupost Instagram ya Simba. Wao wakaona isiwe shida wala nini, wakaingia zao mjini Twitter ya Kiingereza ya Bundesliga, wakachukua material wakayatuletea huku. Wao pia walizani sisi tunaishia Instagram pekee, hawajui kwamba huku Twitter nako tupo pia. Bundesliga wameposti masaa 16 yaliyopita, mnyama yeye kaposti masaa 14 yaliyopita. Maana yake kwamba baada ya Bundesliga kuposti masaa 2 mbele, mnyama kakopi akaja kutumwagia huku Instagramuni. Dunia iko kiganjani, wanayetubadilikeni, kwani kuna ulazima gani nyie kuandika kama Manchester au Bundesliga? Lakini Alikamwe akashuka hapa akamjibu Jemedari, akasema, ubunifu kwenye pole ya msiba Jemedari, hii siamini kama ungepandisha wewe tu lo, kwa mtu ambaye taifa linaamini kwenye kujadili mijadala mizito. Hii ni nukuu ya Alikamwe akimchana Jemedari Saidi Kazumari kufuatia Simba na Yanga kukopi andiko la kutoa pole kufuatia kifo cha gwiji wa mpira hapa duniani Pele. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.